Sangapi hizi lakini kwe. Onzele 30. Bafundi. Fundi biko hapa wara. Tuko chef. He? Tuko njele. Ah. Onzele 30. Nani njo niko nachanga buchanga hapa? Nani niko nachanga buchanga hapa? He? Di kwa mara ya mwisho wete na njoo nani yumu ngabuzi lakini ni wewe wenjo ngabuzi engineer hii mchanga dosage iko kidogo aseme hii mchanga dosage haene dosage ya vitu gani dosage simani ya kidogo simani ya kidogo sasa nifanye nini ni kuongeza sima kuongeza sima imbwa chunga ukule zako za parijuru angalia nani ngabuzi weye nilisha kwambia ukiendelea vitu yako senepara premier fuata nilu niambia o fera beto ze nivalileta o ni za kamerune aziko za mzuri dosaji ulichanga saki ngapi humu ndani saki mbili ulipenda tutie ngapi zingekuwa ini tia mbili mie safi nyumba itakaza nyumba itakaza nyumba yako ya tate yako hapa kulipe faranga zako tumika kama kwa fundi na kama na kuruma uza zile sake na kama utaweza unawacha kazi unasikia ngabuzi na liste abata ni ulizaka abata ni ulizaka angazia mie njoo engineer chef wako direct tia sake mbili nyumba kuanguka wanakwambiaga ni katastrofe ayo na nyumba inaanguka na ilijengwa mzuri. Hii kama uko tu na roho ya Yesu hata sake moja na nusu. Kwanza nani mifugo ya sake iko wapi? Nani ndio alikuwa anauzisha mifugo ya masima? Nani? Bi sake saba za tulibomora jana. Nani alibeba ile makaratasi? We. Nani alibeba ile makaratasi jana ya sima? Ni wale ba mama wanazunguruka huko ndo walikia zipata hapa na sina tujua. Pale ba mama wanazunguruka kana biko nazitwala wanatia mu ndani makokoto kule mbarabara. Angalia fanya hangi. Kiti yote iko mukalikile mujicho yangu. He? Mbo. Wambao. Zile mbao. Hizi ziko natumika. Ndio. Ndio mudapandisha nevo moya ya broki. Sasa mkuu, mbona na wewe ulichelewa sana? Nye mulianza kazi saa ngapi? Tulianza kazi na wite. Sasa tuko saa ngapi? Tuko 11. Engineer anachelewaga kweli? Ndio kabisa. Eh? Na ndio maana kabisa huko na tutomokea kama tulichanga simaye za. Angalia nani D. Wewe kweli unaweza nijibia vile? Eh? Lakini mbona unatafuta cheza na chef wenu direct? Hii chantier ya nani? Eh? Esika nikikuya 11 ile. Bila kuangalia. Wewe unatumika kazi yako, unalipwa faranga zako. Onzeli engineer anakuya onzeli. Sasa nyumba iko inapanda. Eh? Leo iko sabi ruru njoo mliniletea. Umwana nianzia na sima mbili hapa. Mwingine o retari. Eh? Inakuwa sasa vile viruru vilivaingia. Eh? Na njoo nilikuwa nasema mtu mwenye anatumika na engineer kasereka chimanga. Inaroku kwa professionnel. Juru tupika na mie. Lakini eh? Engineer. Mbona ni shati ya tuone kama iko play? Atukule, atufanye ndevu sio atu akule. Tufanye nini? Ndevu sio ya moyo akule. Engineer, mimi na kwa bibi yako. Haulipi wapi? Hakuna pata 3 dollars per jour. Mwenye anatumika na kula lakini engineer. Ni contrat, tulishiria na wewe contrat. Leta contrat. Leta contrat yako. Angalia bichiko yenu iko ndani mchanga. Mon contrat, quoi, c'est du changer de chakoule. Ni vous passez 3 dollars par jour, ni vous passez ma caratasse, y'a 6 mains, qui s'attendent, chakoule. Tout qu'on a droit à chakoule. En Galia, quand on dit qu'on a droit à chakoule, on a chakoule. On a chakoule. On a chakoule. On a chakoule. Babouzi, on a chakoule. Ayo kule mbaba mama biko wanakuya papa na mbaba wakartasi ya sima. Sinjo rasio. Tako jo rasio yenu. Alakiki. Nijia shulikana na leta. Zile makaratasi kabisa haiko njo chakula. Sasa mwana zile mbaba gani?
si mnaziacha patro mie peke mwenye nazo mimi nazikuta pale. Tangia leo mama soda na waedi tangazo hili. Msiziweke muendelee kula. Nyere zile mapapie juu hatukule leo. Sasa chefu engineer yepe anasema hakuna chakula kushantie yake. Sawa? Bi. Kama mnatari trouble. Manake sasa ingénieur ndio atakuwa na uziaba maso sasa eh kuba emeree oh bazungu mko natumika Amerika na ndio nilikuwa sema ndaleta ba maso ba étranger abaromba ki chakura eh gabuzia wote amwezi kwa natoka kwenye mlisha kura una vitu gani oh chef karibu patron karibu kanao nilikuwa napanga nani ya kupanga kazi nani mufanyire sake mbili yenye nitabakia itarudia ku depot. Na mangalie kama zile fera beto kama zile ne. Fera ile alikuya no kazi inaendeka très très bien. D'ici là normalement utaona tu bitakuwa bijou sana. Mimi huko natomboka mimi nakosa na vitu gani? No no basi unaangalia pamoja na watu ya kazi inarombaga tu. Ile madirisha ja. Okay. No no. Yote tulifixe. Na byote bitakuwa mzuri. Kwanza niseme namba dali napanda imani. No. Hapa unaangalia escalier ya kwanza. Natoka Musaro. Central. Sasa unapanda yuru unakuwa mnevu ya yuru. Awe. Unafika msara manji. Okay. Finalema chantier itakuwa mzuri mkuu. Wewe. Noroma sasa tutamaliza nevu ya kwanza. Mbele tumwange lento. Ai parité au dari. Wewe kutangalia image utasema no no no. Johannesburg. Niko nakupatia kila kitu. Haiko vile. Wewe. Oui, oui. Bon, na vyote tuko tunavitengeneza kila kitu. En fait dès que tunafika kwa materminaison ya kazi. Utangasi itakuwa vraiment très très. Unataka tuatire mzuri kila kitu dela ya dale juta pandisha yulo. Oui, non non non. Iko mingi. Fomu nakuwa biombio sana courage. Non ça on va faire ile. Ile tudafanya. Lakini niko na rendez-vous, niko na réunion na 15h. Alors si je kama mko na pose. Non, je suis là nikiendelea na watu yangu. Sauf que shida ya naomba ku telefoni kabisa tu kanisikusikia mzuri. Ilikuwa tu kusema no. Uangalie tu gisi ya kusema. Basi niongeze nini kama ulisema tena chakula ishakuwa kidogo nini? Wewe chakula ndio mama haitoshelee tena wewe. Ulisema tena na ifouze mafera beto. Oui, na pashoza fera beto, combien na? Attends. Sima. Wewe kuna bakasi manga api mu depot? Nani kwa pula maana bishiba 100? 4. 4 sacs, 4 sacs. 4 sacs. Ndaki vicha mkinyo effort. Non, je vais écrire. Tu vois, 4 sacs. OK. Oro, i 4 sacs. Sasa tunataka tire coffrage ya pale nyuma ya mutie sima mingi mchanga si, no, tuko na chaka sima mingi siko boss wa shishe kama meme ba masomo kunasema engineer wewe engineer unatia sima ya mingi mimi nawaambia mfanye vile mimi napenda nyumba yangu ikue nguvu ikue numero 1 ce n'est pas la première des fois hapa ni njia ya mavio kuta kuna kwa fujo hapa hapana hapana afio ile ba hapa ni fasi ya ah watu tatia rento na tunatia yuru nani ah fujo haida kuna daranje. Atakama napenda nyumba ikuwe solide. Solid. No itakuwa solide. Una mabriki? Pereza? Mabriki ziko pale. Brick. Ndio ndio. Okay, mimi nakuwa tayari. Mimi niko pressé. Okay. Tone. Sasa itarumba. Bon, j'espère que juste nipatia franka chana, nipatia franka tena mimi naongezea zingine. Sipendi nione mtu iko hapa njala njala, mtu iko anatumika mubaya juu. Mkubwa. Morale haiko bien. Patia wewe. Peut-être c'est la première fois. Mais mimi haiko juu première fois. Nilijenga stade ya Goma. C'est moi. Nilijenga ya mapadili, nilijenga marompo, senepala, na kutengeza juma ya mzuri. Lakini, bo, en plus ba masoba angu, jamais, siya tumikaga na ba masoba nye, hakuna chakula. Kwangu miwa masoba na kuraga, a 12h ifo manji. Okay. A 14h njoma naza kazi. Okay, sawa. Okay. Ama mwate miko manakura, maimba na furai sana. Sawa, manisha sikia. Oui. Bo, en fait. Hapa donke, nijuu kwanza ya rasio kwanza. Pasa sipendi wa kwenye na njala, sivile? Haa, tunongeza kunani. Munongeza kunani kunani kubijia rasio. Bijia rasio, ee. Unafu napatia tana nani, siku napiga vila mafuta, unasikia? Oui, oui, no, manakuraga. Voilà. Chaka jedi, manakuraga nyama. Voilà. Naza baitu nabaulizi. Sikia kwanza, 14h, ifo muna kamata ile bene na kia kamata masimata na zingine. A 14h. Oui, 14h, pamoja na mafera beton. Unasikia? Oui, chef. Voilà. Mimi napenda mchanga simamu, bali kila kitu nyumba ikuwe ngufu sana. No, no. Ni sasa kusoma. Manjanja inakuya.
Okay, okay. Je dalle tangia kwanza kisha pre manjanja. Napenda manjanja na utuze mbele wakati. No, oui. Bon ça OK, moi je okay. Place un peu. Ça va chef. Est-ce qu'il m'a douché, mucha maliza de. No, job yenye sasa tu utarudia sound de toka reunion ukuye nikoneshe kila kitu. Okay. Gisi tusha mtia kumstari. Ndiko mpeo kipemini ngo nakuya si vile. Okay, ya été. Ça va il y a été chef. Ça va merci il y a été. Non, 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 non. Kazi ni kazi mkubwa. Ni sera konta. Aïe, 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 c'est ça, mouchanga mki kazi. Boss, c'est yé peke anatoka hapa. Hein? Oye, changa sima, changa ingine sima. Ile katre sakre, utanzi tosha mu depo. Jiru tu asikutane atu ya manga, ile fena. Atu ya figise ile murango ya, ya nyumu. Ile te mutie panti. Chef ni chef! Ingénieur! Lete ma. Ah! Mbegeti! Hakuna bahati sasa vile utumike na bosi mwanza mwaka. Eh mwenye nje kujenga yake mara kwanza. Ona na tusa. Asi ratio kongeza ratio. Kila mtu kuna bibi na watoto yake. Ils ont 3 dollars par jour ou 5 par jour. Ils ont le sachet de ciment. Kubure. Aïe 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 kwanza hizi. Yakobo! Yakobo! Kuya huku. Angalia, unajua kwa ule mama? Ndio. Basha pandisha wala ni ile levei. Ni ile levei. Mwambie kupatie chupa moja. Ndio. Ya baridi, ona Yakobo. Yakobo nguinu. Yakobo. Seza. Na mama kana ule jirani. Atangana na karanga samaki. Ndio wana karanga. Ndio angalia kila karanga. Niletee chupa kisha uulize kama samaki ni ngapi. Na fillet. Ndio. Fambio Yakobo. Fambio uturudie kazi. Bosi anaenda mureni atarudia da quelques instants. Inaromba leo ile nevo yote kwisha ibne. Oh. Aya ya ya ya. Vegeti bosi bas. Oh, Mbegeti, nouveau riche Mbegeti. Chantier ta kuisha na ulisha sikia kwezi. Oh, du changamke kazi wana, changamke kazi. Nye peka muna joa bosa tarudia pa 15 16 Akutani le nevo pari haya pante. Eh? Changamke kazi. Ingenieur, enjoy. Atayagi? Ndiyo. Au nafaa muzuri dini. Chakura nasema nini? Ase iko napiga, ase hata maiza atani. Biko na karanga? Ndiyo. Urekesha ashi komandi? Niliacha komandi. Aba kurudisha frango liacha kuruta ile kipele nyuma. Ndiyo. Sasa unafanya mzuri. Ndiyo. Changamkia kazi nani Yakobo? Ndiyo. Fanya mbio bose atarudia leo après midi. Eh. Muchangamkie kazi. Alo. Ona shima mko fanya ile pata kule. Samani kabisa. Au kupatia ta. Samani chef. Eske nini? Aunge tupatia tena sasa tuza tabi pumbafa tabi kimwakimwa atacha sasa nganti fra. Ora nilivirepete tena na nilivi. Na nilivisema mbele ataya chef wenu. Hein? Rasema kama fransa ata la vendre le ventre creux na pas d'oreille. Le ventre creux na ona tupe le mwiko. Angalia. Ona di. Acha na mimi sasa. Tupe le mwiko. Di, ndio kufukuza. Samani chef. Hein? Samani. Hawezi tumia kazi. Samani basi. Ventre creux na pas d'oreille. Dio chef lakini samani basi. Hauna kwako hizo kwa kushakura. Samani basi. Di, mwatani trouble. Ndeza changer chantier na changer ba maso. Na anjiria upya. Di. Me hapata kuservire kisi tuweza kuservire chef. Angalia ni petit. Ndaleta ba étranger wa datumika. Ba étranger. Hawa ni lombaka ta efra. Hawezi weza tasa si chef. Hawezi weza sa si chef. Na njofe mwenda mkona nalibishia kazi. A partir ya leo, naona tu mwenye manake anashimama bila kutumika. Mimi na rapa. He? Ba masoya ba étranger, ba daki, ba ona matukio yao. Aseme ba maso ba fasi ingine. Ukisha baleta, hata kutumikia sawa si. Ya kwanza, hapo wanatumikianga gusa. Haba kisha kesa kenda. Shia tunafikaka mpaka 18. Basi mingi nilimwambia mfikie 18. Nisha kulea mubaya ingenie. Angalia. Sasa. Mwenye anajua iko na ingine kazi. Aachi. Uyalo. Haa.
Ah, ma reporter. Mais niko ku chantier, niko ku chantier. Bon, ni kase macha ni kuye déjà parce que niko na RNN. Ah ça, OK ça. OK, on a reporté on a problème. Mina rudia ku chantier, niko na chantier ma ke. Isha ni zungurusha mafikiri sana. Eh. Hey. OK, akuna problème. Ça arrive pour ça mina fa demi tour, mina rudia mie comme ça. Tutaitana tu. Je mimi niko na kazi mingi kabisa. OK, OK. Ça merci. Mufanye nguvu kwa kishire nevoi pande. Changamkia kazi, changamkia kazi. Muchangamkia kazi. Bose iko anafika mwaikenzere. Hayafika kana kile kenzere iko natoke. Changamkia kazi, changamkia kazi. Mutia saka mbila sima. Leo zile saka ine zote, na roba zote, kuzichanga. Mchangamkia kazi wanduku. Leo ni mpaka 18 ene, ndio tutatoka mahiru pangu. Esikize mkuu. Haukwenda tena kule nyo. Kupira da 30 minute. Mimi nafika hapa na geuza mgongo, unaingia mpombe kabisa. Eh? Renome yako kabisa. Respecte renome yako mosheri. Haikuwa hata pombe ilikuwa. Wewe nilijenga masada, nilijenga makanisa, nilijenga sijui vitu gani? Ndio kuna nokesi na kazi yangu. Mimi nakuachia franka. No, no. Hapa acha fujo. Mina kuachia franga zangu. Siko napanda mie kumungazi. Mina kuachia franga zangu. Kazi yako ni kuza pombe, kazi yako ni kuambrie. Mina fika, tuko sangapi sai? Tuko sangapi sai? 14 de passé. Hey, usha fani? Usha fani? Uchangamke kazi! Hey, di! Usisa na mie, si vile. Hatuko, misiko mwenzako, kuna sikia. Mina kupatia kazi, mina kulipa, mina kupatia franga. Est-ce que vous vraiment la patate chakula? Vous le coula? Hein? Non, c'est qui a pardon, vous avez quoi? Vous avez quoi? Vous avez quoi? Non, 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 wala tukisi mtu wenda niko natanguka. Asa wewe utakuwa na kuangaje wewe, eh? Na renome yako. Wewe niko engineer niko sio mtu gani? Kisho nakiafa madizuri zapata hivi. Unaweza katara kama mkuraki. Sikia boss. He? Acha fujo, wewe unasikia? Acha fujo. Sie boss, kushandia zote za goma, tunakutaka toa tukulaki. Kama yako itakuwa exception. Wewe unasikia? Papa, unatukona vraiment unanizaraulisha sana. Ni mkuraki kweli? Unasikia? Unanidecevoir sana, sana kabisa. Engineer, jasa jasa kweli yapatia kichakula kwa maso. Sikia kwanza. Nani kwa maso unaweza uzapombe mkazi? Pombe, unaweza mkazi. Pombe, unaweza mkazi. Anobo, feti. Utaweza pombe mkazi? Bila kwaka? Nyumba basi haiku na, nyumba ipandi. Nyumba ipandi. Na njo vile, muta anawazaka sayi nyikazi haiku naendelea, unakutana biwambasi ya bibane joa nini, sima haichangia mzuri pasi haiku nafunya pombe. Utafata kazi mzuri na muna gani? Nako mpombe. Uliza kote kwenye nilijengaga, hakuna ta nyumba nyishaka promoka. Acha weye. Nilijenga stade le voloka, nikabatiria mapiri. Nezorme, nuna pardon. Jura kusama. Acha, nansirikisha sana pardon. Nansirikisha sana, wana nuka pombe kwanza. Jongea kwanza kule kwanza. Jongea kule. Nataka ungea na watu yangu jongea kule. Si bosi. Jongea kule. Si bosi. Soka pembeni yangu, utapata probleme na mi. Bosi. Dezorme. Yo bosi. Tunapatana? Mimi na regrete kwanza, ntuka mwanesikize. Huyu mtu depuis tulianza naye maengagement mimi nampatiaka franka ya kusema akona bauzia chakula. Mimi nampatiaka franka ya kusema sima zisikosekane. Mimi nampatiaka franka kusema kila materiel yote iuziwe. Unasikia? Mimi nampatiaka franka yote rasio kila siku. Mimi na regrete sana. Mimi nafanya. Mimi natoka tu quelques minutes. Déjà je change fanya ma commande ma pombe ma vitu gani? Excusez boss. Mais yana tumbeka tukwe nafanya ekonomia ya sima. Olia kwenye tungechanga sima tatu.
tunachanga mwana nusu. Unasikia mwana nusu na kitu niliombaga sasa mlikuwa mnachanga kaya boss. Tufanye economy ya sisi. Sasa walikuwa wanachanga. Acha sasa bibi. Nilikuwa nasema. Usilichongelee unasikia? Si alinikatalia. Toa na mlevi hapo. Una kichwa sawa wewe? Eh? Una mjongelea mimi kabisa. Eh? Bora na pombe niliuza mfranga zangu. Ufai kazi. Ufai kazi. Nafaka zina tuko na tuko na njana boss. Hapa. Na njana tuko. Sikia, sikia. Njana kabisa. Mwenye wote. Mniambie. Mtu sawa tunaweza macha mkazi. Hapana. Hatujui mko washeze nyenye naye. Kama wote. Awakia aende mseme nyepeke mjije. Sibana ni jua goma ate mama sote bana ni jua chef usinichonganishe na mama sio. Wajuru bana ni jua boti. Ataweza. Bishie pale. Kazi naisha. Usi, kazi naisha. Pesa pata. Kazi naisha binaisha pale. Di. Kwa hapa mnyang'anye pombe bia. Tia pale. Msitie mnarisha. Ni franga yangu hizi. Ni franga yangu hii. Okay. Sai sai mnatafuta franga yangu. Hatuwezi kuambia. Hatuwezi kuambia franga yangu hii. Sai sai. Sai sai mwekipe yenu mnatafuta deja mwenye nanza kamata ma responsibility zake. Eh, ule chef masoi kwa hapa. Aye wala, deja una kamata ma responsibility zake. Utakuwa unafia kunyumba kila siku asubuhi na kupatia franga ya mnaendelesha mpaka kumwisho. Unasikia? Na mimi sitakuwa natoka hapa. Pasikia nini naona kupatia confidence yangu unacheza nayo. Wasi. No no no, acha unanidesevore sana sana. Sha nyumba haida panda basi. Usikia ta haya vraiment. Usikia haya kabisa. Responsible mzima. Sasa nyumba nyumba ikuyaga. Toka wende wende, toka toka stand kona. Sasa ile franga. Toka toka. Franga ile chupa. Toka pale. Chupa vitu gani? Ndii. Ala, apela kumisaraulisha vile patero. Nilisha fanya vitu mingi sana na waza niko na kitabu kia mrefu. Vitu mingi kumisa. Haiko hii haramu ya imbwa, njo ya kwanza, yenye mimi natengeneza. Unasema nini? Nasema nini? Nyuma yangu nakuwa haramu, njo unasema. Haikukulisha hii. Nipiga sima sasa. Sikulipake. Nipiga masasi boss. Munaiba franga ya leta. Tutakupiga fimbo hapa. Munaiba franga ya leta yote. Unakia jenga kachicha, unataza rau engineer Sami. Franga za frontiere yote munaiba. Muko munaiba mafranga ku province. Franga ya population yote munabeba. Kisha Mimi na wewe. Ulisomaga nini wewe? Mimi na wewe na njoo. Ulisomaga nini unatumikaga vipi? Utaanza rusha mbele hapa. Unatokea msero. Mbele watu wa kazi kabisa. Unatokea munea au kukua na kitu. Leo unatapandisha hii nyumba. Utanizarau mimi engineer. Uko ni bale republika demokratiko ingra. Hauna akili. Uko ingra wewe. Joseph Kabila Kabange. Banamaliza franga yako yote. Papa, utabiwacha utabiwa fast. Na hauna kitu. Hauna kitu. Mimi ni ndani. Di. Huko mnaiba leta, mnaiba Kongo. Mnafukuza ndani. Nini? Mnafukuza ndani. Mnafukuza ndani. Wewe kama ngao. Mnafukuza ndani. Wewe. Ni nani ndani? Lakini jua nini? Hapa unizaraulisha. Unanizaraulisha. Imbo wa mwizi. Eh. Unaiba franga. Mimi na wewe mwizi ni nani? Sasa unacheza kwa nyumba. Unanizaraulisha. Unanizaraulisha. Hapa pale. Unanizaraulisha mimi. Mataiza laulisha mimi. Pole pole. Hata mimi ta polisi sasa ikakufunga sasa hivi. Atanyia mu prison. Aende. Edele sasa tutesa hapa. C'est bon. Expression va bien. Eh bien, bien. OK. Fa making goof. Mm. Ya bidi yote. Fatima mvuma zako unapenda enda miti. Anipata nionyeshe tu koti. Jacques, pardon, va qui a vu? Parlez les chapeaux, on va commencer à photo, il y a bien.